Warumi sura ya 8 mstari wa 26 nao unasema, kadhalika naye Roho utusaidia udhaifu wetu, kwa maana atujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe utuombea kwa kuugua kusoweza kutamka. Kila mmoja aingie kwenye maombi tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Sema na Mungu jioni ya leo kwa muda mfupi huu na masaa machache. Omba kwa njia ya unyenyekevu, mweleze Bwana mambo yako yote. Mungu Baba mwenyezi, muumba wa rehema, tunakuja mbele zako jioni ya leo e Bwana. Na zaidi Baba, tunakuinua wewe peke yako. Hakuna Mungu zaidi yako wewe Bwana. Ni wewe ambaye hata saa hizi unatamalaki. Ni wewe Mungu ambaye unasema nasi katika lugha nyepesi na laini yenye kueleweka. Ni wewe Mungu ambaye hata wakati huu Mungu ni wewe Bwana. Baba, tukurudishie nini Bwana kwa ukarimu na ututendea kwetu hapo leo. Na zaidi Bwana, tunakuona Mungu ukitutetea, ukitupigania Bwana kila mahali tulipopita. Umetuvusha vikwazo, umetuvusha kila hatari, umetuvusha katika majaribu, umetupigania na kututunza. Umetutunza tangia asubuhi na mchana na jioni Bwana. Unaendelea kututunza Mungu mfalme Bwana wa majeshi. Baba, tuseme nini mbele za uso wako, bali hatuna la kufanya Mungu. Bali Mungu ni wewe Bwana unayekwenda kutupigania katika usiku huu. Tunakualika mahali hapa, tunakuhitaji muda huu, na tunakushukuru Bwana mfalme kwa sababu Bwana mfalme wa rehema unakwenda kuwa pamoja nasi tena kwa mara nyingine. Hii ni jioni njema, ni jioni ya baraka, ni jioni ya ushindi, ni jioni ambayo Bwana umetupa kibali jioni ya leo. Ni neema tu ambayo Bwana imetuweka hapa. Tukitafakari Baba, wapo wenzetu hawawezi kusanyika kama sisi tulivyokusanyika. Hawawezi kusema neno lako kama sisi tunavyosema neno lako. Lakini sisi ni nani mbele za uso wako? Ni huruma yako, umetuhurumia, umetuweka kwa makusudi yako Bwana, si kwa bahati mbaya Mungu mfalme. Na zaidi Baba, jioni ya leo Mungu, damu ya Yesu Kristo inayonena mema kinyume cha mabaya yote, ikanene nasi jioni ya leo, ikanene na kila mmoja Bwana. Na zaidi Mungu mfalme wa rehema, damu yako Yesu Kristo ya ukombozi ikakomboe biashara zetu, ikakomboe kazi zetu, ikakomboe shughuli zetu, ikakomboe hata ibada hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni wewe Mungu Baba, jioni ya leo tutembelee, tamalaki mahali hapa Bwana, na ukatawale mawazo yetu, ukatawale akili yetu, ukatawale kila kitu mahali hapa Bwana, maana ni wewe peke yako. Ninakukabidhi mmoja mmoja aliyeko mahali hapa Bwana, na wengine ambao wako njiani wanakimbilia, na wengine wanatusikia katika radio Upendo, na wengine katika TV online, na wengine katika TV ya Upendo Bwana, na wengine wanaosikiza kwenye vyombo mbalimbali. Bwana Yesu, jioni ya leo sema na kila mmoja Bwana, wafungue mioyo yao, wafungue mioyo yao. Zaidi Bwana, ninaalika uponyaji wako mahali hapa. Tembea nasi, sema nasi, gusa mahali hapa Bwana, gusa kila mmoja Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Bwana peke yako, unatosha, unatosha mahali hapa Bwana mfalme. Na sisi hatustahili hata mbele zako. Ninakabidhi wa mama hawa, ninakabidhi wa baba hawa, ninakabidhi Baba kila mmoja. Kuna wengine wako hospitali ni wagonjwa, wanahitaji Baba sauti yako, ukaseme nao katika lugha nyepesi na laini. Sema na kila mmoja wazi wazi Bwana. Sema, wengine wako majumbani, wengine wamelemewa Bwana, hawana pa kwenda Mungu mfalme Bwana, bali wanakuhitaji wewe Bwana. Toeka roho ya maonevu, toeka roho za kipepo, toeka roho za kila namna, toka roho ya mpinga Kristo kinyume na ibada hii, toka katika jina la Yesu Kristo, toka roho ya mazoea. Wewe ni Bwana na ni Mungu ambaye Bwana unatuchua kuwepo kwetu hapa. Hatukuwepo kwa ajili ya hasara, bali tunakuwepo kwa ajili ya faida yako. Na zaidi Bwana mfalme wa majeshi, ninaamini Mungu unakwenda kusema nasi, unakwenda kuonekana katikati yetu. Na zaidi Baba, mahali hapa ni wewe, hatuna Mungu mwingine Bwana, na ulitumba kwa mfano wako na ukatupa nafasi hii ambayo jioni ya leo Bwana. Baba, tutumie kama vyombo vyako. Na zaidi Baba, mchungaji ambaye Bwana jioni ya leo anakwenda kunena nasi mfalme, ndani ya nchi na nje ya nchi Bwana, unakwenda kusema na kila mmoja jioni ya leo kupitia TV zote pamoja na redio. Mungu Baba, kamuinue tena Bwana mfalme, mpake mafuta yako mabichi. Amebeba ujumbe wako Bwana. Baba, ni kiumbe chako ulichokichagua, umekiteua wewe Mungu mfalme wa mbinguni. Bwana, asante, tunakushukuru kwa sababu umetupa utayari. Na zaidi yote Baba, tunaweka mikononi mwako katika jina Baba na Mwana Roho Mtakatifu, tuseme amen. Naomba tuketi praise team, tutaimba baadaye muda huu si mrefu. Nina tangazo hili hapa. Kuna kadi ambazo au vibali au vitambulisho kwenye hiki kimfuko. Basi naomba kama wewe unahusika nacho, naomba unione mara baada ya ibada hii. Amina. Naomba tusimame tena. Naomba tusimame. Praise team karibu. Imba kwa moyo, imba kwa akili, abudu ndani ya moyo wako, fungua moyo wako. Roho Mtakatifu yuko katikati yetu. Anasema nasi. Na anazungumza nasi. Mataifa yote yatakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi. Watakatifu wote tutakusanyika mbele zake tunalitukuza jina lako Mungu liye hai katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa unatupenda. Asante kwa kuwa Mungu unautoa uhai wako kwa ajili yetu. Asante Mungu kwa kuwa umekuja kama Roho Mtakatifu kutuhudumia, kutuponya, kutuhuisha. kutupa hakika ya maisha ambayo tunatakiwa kwenda nayo. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko pamoja nasi katika kikao na ibada na kusanyiko hili. E Bwana Mungu, tumejiachilia kwako Roho Mtakatifu, nami najiachilia kwako akili, mawazo, nia, uonekano, kila cha kwangu. Wewe Bwana uwe Bwana, uwe Mwokozi, uwe kimbilio, uwe mkombozi Bwana, katikati yetu kituhudumia sote. E Bwana, tukiona vile ulivyokusudia, mtoto wako aliacha ratiba mbalimbali akakusanyika mahali hapa, akasikiliza redio, akafuatilia kwa mtandao. Yesu Kristo, muhudumie sawasawa na malengo yako kutoka mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Umemwona alipotaabika muda mrefu, umemwona alipokwama muda mrefu, na wewe unataka utuongoze ili tusikwame tena, ili tushinde, katika jina la Yesu. Mungu, tukakuone na ukatuonekanie sasa, katika Kristo Yesu, amen. Pigie Yesu Kristo makofi. Amen. Unaweza kukaa, mtoto wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana apewe sifa. Inayo matangazo machache. Tangazo la kwanza, tumeendelea kila wakati mchungaji akipiga simu anasema wasalimu. Tumeendelea kutoa salamu na pokea salamu tena kutoka kwa mchungaji Leona Kimaro, anawasalimu sana sana, lakini anakumbusha kwamba kwenye usharika tarehe 17 mwezi wa 11 tutakuwa na mavuno. Kwa hiyo ibada inakuwa moja, kwa hiyo watu tujiandae. Mungu anapoweka msimu wote wa sadaka, msimu wote wa sikukuu kama hizi, anataka kukutana na watu wake, na kuna vitu ambavyo anataka kuwavusha kwenye maisha yao ya siku kwa siku. Bwana apewe sifa. Kwa Mungu akuwezeshe kujiandaa kwa ajili ya tarehe 17 mwezi wa 11 ambayo ni ibada moja. Lakini pia Ijumaa tunapotembea na mfululizo huu ambao tumeanza Jumatatu asubuhi jioni, asubuhi jioni, somo hili moja. Mwanzo niliwaza kwamba asubuhi tuwe na jambo, jioni tuwe na jambo lingine, lakini nikakalishwa hapo hapo kwamba jambo moja. Na tumekuwa na mwendo ambao ndani yake tukienda tunasimama kidogo, tunaomba, kwa sababu somo hili na upana sana. Tukisema tumalize hapo tuanze kuomba, kuna vitu vingi hatutavigusa. Na kila ukisoma ajenda hizi za Roho Mtakatifu unaona ni ajenda zinazodai mno. Sasa ukiziacha bila maombi, ninaona kama ni kitu kigumu sana, sio sawa sawa. Kwa hiyo ile Ijumaa tutakapoingia Ijumaa kwenye ile ibada ya jioni, tunapomaliza wiki hii kwa neema ya Bwana, tutakuwa na kazi kubwa ya kwenda mbele za Bwana kumkaribisha Roho Mtakatifu katika maeneo tunayoishi, katika maeneo ya biashara, katika maeneo ya mashamba yako. Kama watu wanaweza kufanya vitu vyao, roho zingine zikatawala pale, katika Kutoka 25 mstari wa 8, Mungu anasema mnifanyie patakatifu nipate kukaa kati yenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo umepanga, ni chumba chako, ni nyumba yako, ni kiwanja chako, unamwambia Roho Mtakatifu karibu mahali hapa. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini tutakuwa na jambo ambalo tutataka kumpa nafasi Roho Mtakatifu kwa upya kwenye maisha yetu. Tutampa nafasi kwamba yeye atuongoze. Najua umekuwa ukisema, lakini inapoitwa kama ni siku kuu, Ijumaa baada ya siku zote, kuna namna Mungu anaachilia upako wake kutuvusha kutembea na sisi ile siku. Amen. Kwa nakukaribisha sana, nakukaribisha sana. Lakini pia tutamwomba Mungu Roho Mtakatifu atembee ndani ya familia zetu, ndani ya watu waliojikinai, ndani ya watu ambao wamegoma kubadilika au wamefungwa wabadilike. Tumeshasema, tumefanya vikao kwa ajili yao, lakini tutaenda mbele za Bwana kama Roho Mtakatifu anauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi. Yani anaupitia ulimwengu, anapitia watu, alafu anamueleza mtu kosa lake. Tutamwambia Roho Mtakatifu tembea kwenye familia yetu. Amen. Kwa hiyo kusema kwetu kusiwe kwingi. Kuna jambo fulani nilikuwa napitia wakati fulani gumu sana. Mtu mmoja akasema, "Kweli unabeba hili jambo, lakini kuna kitu unakisahau. Unapolibeba, unapolisema, ebu unganisha na maombi. Utakapokuwa unasema unaomba, kuna matokeo makubwa sana." Sasa kuna maeneo tumesema sana, lakini sasa tunataka kumwambia Roho Mtakatifu mkamate baba mdogo, mkamate babu, mkamate baba, mkamate mama, mkamate dada, mkamate, sema na yeye usiku au mchana. Amen. Amen, kanisa la Bwana. Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya Ijumaa nilivyosema hivyo? Bwana awe pamoja nawe. Haleluya. Bwana atuletee mafuriko na uwepo wake wa kutisha. Amen. Na asubuhi nilianza kuzungumza, kama unakuwa unakosa vipande vya ratiba za asubuhi, basi ni vizuri ukawa unafuatilia na ukawa unaona kwamba ni wapi tumepita, ili Mungu aendelee kukusaidia. Na sitapita huko tena, kwa sababu muda wetu unakwenda sana na vitu vina vina wingi wake wa kutosha. Tulianza kuangalia uonekano na utendaji wa Roho Mtakatifu. Na eneo la kwanza nilizungumza Roho Mtakatifu kama moto. Lakini eneo la pili nikaanza kusema Roho Mtakatifu kama mafuta ya wakfu. Na nitaendelea hapa kwenye eneo la pili. Roho Mtakatifu, moja ya sura ya uonekano wake au utendaji wake ni kama mafuta ya wakfu. Naposema mafuta ni Kiswahili tulichozoea sana tunaita upako. Au tungesema uwezeshwaji. Nguvu. Watu wengi wanapenda upako lakini hawampendi mwenye upako. Amen. Mtu mmoja akaniambia wakati fulani akasema, "Mchungaji, nimeingia kwenye huduma naenda. Naomba nikupokee nipate upako." Lakini ningesema laite ungempenda mwenye upako, sio vitu vyenye upako. Unaweza ukatafuta vitu vyenye upako vingi, vingine ukakuta kuna upako mwingine sio huo. Amen. Kwa hiyo ajenda, jambo langu hapa nataka kusema kwako, Roho Mtakatifu anaweza kuonekana au anaweza kutenda kama mafuta ya upako, mafuta ya wakfu. Na nikasema anaweza akamtia mtu mafuta, Mungu anaweza kumtia mtu mafuta au anaweza kumuingiza mtu kazini. Mtu anaweza kuwekwa wakfu kwa mafuta. Anaweza kuwekwa wakfu kwa mafuta. Yani Roho Mtakatifu anaweza kusimama kama mafuta, akamweka mtu wakfu. Agano la Kale walikuwa wanakumiminia mafuta na unampokea Roho Mtakatifu anajidhihirisha kwako saa ile. Kwa hiyo yale mafuta yalikuwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Leo katika Agano Jipya ajenda yetu kuu sio mafuta haya mafuta kama mafuta. Ajenda yetu kuu ni Yesu ambaye yeye tunapompokea na kumkaribisha Roho Mtakatifu yale mafuta tunayapata. Amen. Sasa wakina mama hapo mnisikize vizuri. Ukipata neema ukikagua pochi kama 10 za wakina mama utakuta kuna vichupa vya mafuta. Wakina mama mpo? Wangapi wana vichupa vya mafuta? Ashusha. Sasa mengine unakuta yana picha za watu, wanasema sisi tumeyatoa wapi? Mengine yanauzwa na tumebahatika tunaenda Israeli kule kuna mafuta. Sikatai mimi kutumia mafuta. Lakini unatumia mafuta kwa maelekezo ya nani? Amen. Sasa sio somo langu leo. Lakini Roho Mtakatifu anaweza kutaka kukupa maelekezo fulani. Sasa kuna mtu mpaka nafasi ya Yesu, nafasi ya maombi, nafasi ya neno haipo, ni kichupa cha mafuta. Usimfananishe Yesu na mafuta. Yesu ni Yesu, Roho Mtakatifu ni Roho Mtakatifu. Kuna wakati anaweza kusema tumia hata maji ukavuka. Lakini sio wakati wote. Usikalili. Unajua kuna siku moja nilikuwa nawaambia watu, kasema mmeona watu kuna maji, wanafanya hivi. Nikamwambia, "Hebu leo nataka nikuonyeshe hata wewe Mungu anaweza kukutumia kuombea kitu na kikafanya hicho kitu." Nikamwambia watu mje na maji. Tukaomba, nikawaelekeza mistari tuliyosimamia, tukaomba, alafu watu wakaanza kuona matokeo. Mtu anakueleza, "Nimeenda nimetumia maji kwa jina la Yesu imetokea hivi." Sasa baada ya hapo, kila wiki mtu akija kwangu ana chupa ya mafuta, ana geleni la maji. Anasema niombe maji yangu. Nikasema mmehama. Bwana atusaidie kanisa la Bwana. Bwana atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kama mafuta ya wakfu. Kwa hiyo jambo la kwanza nikasema mtu anaweza kuwekwa wakfu na Roho Mtakatifu kwa mafuta kwa namna yake. Nikakupa mfano kwenye Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 18 ambao tulisoma, sitasoma, na Samweli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13. Ambapo kwenye Luka 4:18 Yesu anapoingia kwenye huduma anasema Roho wa Bwana yu juu yangu amenitia mafuta. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anao mafuta. Kwa hiyo yale mafuta ni ishara ya Roho Mtakatifu, ni ishara kwamba Roho Mtakatifu amemtuma, amekutuma. Na kwenye Samweli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13 tukaona mtumishi huyu wa Mungu Daudi alipowekwa mafuta akaanza au roho ya utumishi ikatembea ndani yake. Lakini pia mafuta ya wakfu yanaweza kuwekwa kwenye vitu. Kwenye vitu. Angalia Hesabu sura ile ya 18. Hesabu sura ile ya 18. Kitabu cha Hesabu sura ile ya 18. Nisome kwako mstari ule wa 8, alafu tutasogea kidogo tutasoma Yoshua. Hesabu sura ile ya 18 mstari ule wa 8. Neno la Mungu linasema kwenye mstari ule wa 8, kisha Bwana akamwambia Haruni, tazama, nimekupa wewe ulinzi wa sadaka zangu za kuinuliwa, maana vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu. Hebu sema, vitu vyote vya hao wana wa Israeli vilivyowekwa wakfu. Kwa hiyo hapa kuna vitu vya wana wa Israeli vimewekwa wakfu. Anamwambia Haruni, anamwambia huyu kuhani, anamwambia nimekupa wewe na wanao vitu hivyo kwa ajili ya kule kutiwa mafuta kwenu, kuwa haki yenu milele. Mstari wa 9 anasema, vitu hivi vitakuwa vyako katika vile vilivyo vitakatifu sana, visiteketezwe motoni, matoleo yao yote, maana kila sadaka yao ya unga na kila sadaka yao ya dhambi na kila sadaka yao ya hatia watakayonitolea vitakuwa vitakatifu sana kwa ajili yako wewe na kwa wanao. Sasa mstari huu wa 8 anasema hivi vitu vinatoka kwa wana wa Israeli, nimevitenga katikati ya vitu vingi, vimewekwa wakfu, vitatumika kwa ajili yako na watoto, kwa sababu nyie ni watumishi wangu. Kwa hivi vitu nimevitenga, nimevitia mafuta. Nilichotaka uone ni kwamba kuna vitu vinaweza vikatiwa mafuta kwa ajili ya utumishi, na Haruni na watoto wake haruhusiwi kutumia hivi vitu na watu wengine, wanatumia walio makuhani peke yao. Amen. Maana yangu sasa, katika Kristo kwa kuwa tunafanyika makuhani, katika Kristo kwa kuwa tunakuwa watoto wa Mungu, ule ukuhani unaweza kutembea ndani yetu. Kuna vitu Mungu anaweza kuvitoa, akaviachilia wakfu, au tukaviachilia wakfu kwa maombi madhabahuni pa Bwana. Vile vitu havitakiwi kuchanganywa na mambo yasiyo ya wakfu au na watu ambao hawajawekwa wakfu. Nikakupa mfano wa vyombo hivi vya kanisani na vitu vingine ambavyo wakati mwingine vinachukuliwa. Mnaenda kwenye jumuiya, wanasema mchungaji tunaomba uviweke wakfu hivi vyombo. Alafu ghafla jirani anamziki, anamtoa mtoto wake, unasema mwenyekiti tunaomba tumekwama, huyu naye mwanajumuiya yetu. Hapo hakuna cha upendo. Tunamwangamiza na tunaangamiza kanisa. Huyo mtu asipewe hivyo vitu kama anaenda kwenye shughuli zake. Bwana asifiwe sana. Kama vimeombewa kwa kuwekwa wakfu, ni kwa ajili ya kusudi la Mungu. Ukisoma kwenye Yoshua sura ile ya 7, ngoja uone kuna tukio moja lilitokea hapa. Yoshua sura ile ya 7, uone kitu pale. Vitu vimewekwa wakfu, au wewe umejiweka wakfu kwa Bwana, alafu unajichanganya. Hali ni mbaya. Yoshua sura ile ya 7, mstari wa 1, alafu nitasoma kwako mstari wa 11 mpaka wa 13. Yoshua sura ile ya 7, mstari wa 1 mpaka wa 13. Biblia inasema hivi: lakini wana wa Israeli walifanya dhambi katika kitu kilichowekwa wakfu, maana Akani mwana wa Karmi, mwana wa Zabdi, mwana wa Zera, wa kabila la Yuda, alitwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu. Sikia matokeo. Hebu tusome maneno hayo, matokeo yake. Anasema hasira ya Bwana ikawaka juu ya wana wa Israeli alipotwaa hivi vyombo ambavyo viliwekwa wakfu kutumika kwa ajili ya kusudi la Mungu pekee. Biblia inasema hasira ya Mungu ikawaka kwa taifa zima. Angalia mstari wa 10, mstari wa 11 pale. Kilichotokea. Mstari wa 11. Mstari wa 11 unasema Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililoagiza. Kwa nini? Agano gani? Anasema naam, wametoa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wamevificha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Unaiba sadaka zimeombewa madhabahuni, unaingia kule unahesabu unaiba. Anasema ndipo sasa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa. Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena msipokiharibu kile kitu mlichonacho kilichowekwa wakfu. Simama hapo mstari wa 12 kabla hatujasema mstari wa 13. Biblia inasema matokeo yake wana wa Israeli hawezi kusimama kwa adui zao. Kwa nini Mungu anasema hivi? Siku zote za uhai wa taifa la Israeli walikuwa wanaogopwa kwamba hawa ni watu wa Mungu, huwezi kupambana nao. Mkristo siku zote kwa asili anaogopwa kwa sababu ametafutwa kwa damu, analindwa. Anapokosea kusimama na kujifahamu yeye ni nani, huwezi tena kusimama kwa adui yako. Kwa hiyo kushindwa vita si kwamba Mungu amekuacha, lakini umeshindwa kujitunza kwenye shauri na makusudi ya Mungu, Mungu aliyokusudia usimame nayo. Anasema kwa kuwa wao vitu hivi niliviweka wakfu, wameviiba, wamevichanganya na vitu vyao. Ina maana wamechanganya na maisha ya kawaida. Kwa maana hiyo hawawezi tena kusimama mbele za adui zao. Yoshua sura ile ya kwanza mstari wa 4, Mungu alisema hapata kuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yako. Kwa leo Mungu anasema kwa kukosea adui anaweza kusimama mbele yako na atakuumiza. Amen. Kanisa tunaelewana? Biblia inaeleza hapa mstari wa 13. Haya, Mungu anamwambia Yoshua, haya inuka, uwatakase watu ukaseme, jitakaseni mwe tayari kesho, maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, Israeli, huwezi kusimama mbele ya adui zako hata mtakapokiondoa kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu. Yaani mpaka mkiondoe, mpaka mtubu. Wale wanaofuatilia vizuri watu wote wakasema hapana, mimi sina. Mwishowe akakuja kukamatwa akani. Yeye, watoto wake, mke wake, wote maiti. Niseme na familia ambazo zimepata neema, wazazi wao, ndugu zao kuwa watumishi kwenye kanisa. Kuna familia hapa. Kuna mtu akisema, anasema mimi baba yangu, mimi babu yangu alikuwa mchungaji, alikuwa mwinjilisti, sisi alikuwa mzee wa kanisa. Usifurahi tu kama una historia hiyo. Jaribu kwa neema ya Mungu kujiuliza, ndugu yangu huyu alipoingia kwenye kanisa aliishije, alimalizaje? Kuna vitu anaweza kawa walivifanya vinakuwa matokeo ya kuyumba familia mpaka leo. Kwa sababu vitu vya Bwana ambao viliwekwa wakfu walivitumia kwa utaratibu wa kwao. Mungu anasema hamtaweza kusimama mbele ya adui zenu tena. Ina maana adui atapata nguvu. Jambo la tatu. Uonekano na utendaji wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza kuonekana kwetu kama hua. Au njiwa, tumezoea kusema maneno hayo. Njiwa, hua. Kwenye Luka sura ile ya 3 mstari ule wa 22, Biblia inamueleza hapa hua. Luka sura ile ya 3 mstari ule wa 22. Luka sura ile ya 3 mstari wa 22. Biblia inasema, tuangalie pale na wewe. Biblia inasema kwenye Luka 3:22. Neno la Mungu linasema hivi. Roho Mtakatifu akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Angalia maneno hayo. Roho Mtakatifu akashuka juu yake, juu ya Yesu. Yesu alipokuwa anabatizwa, akashuka juu yake kwa mfano wa kiwiliwili kama hua. Yaani kwa umbo linaonekana kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa naye. Kwa Roho Mtakatifu ana uwezo au ameonekana mara kadhaa kwa Biblia kama hua. Ndivyo anavyotueleza mwinjilisti mtumishi wa Mungu huyu Luka. Ni kama namna fulani ya ndege. Nilikuwa naangalia tovuti moja wakati nafuatilia hua, nafuatilia kuelewa hua. Hawa watu wanaitwa charisma. Hawa watu wakawa wanaeleza, anasema, na ni ufunuo wa ajabu niliupenda sana. Anasema, unajua Roho Mtakatifu kama hua, hakuna kitu ambacho Yesu alikisema, Biblia inasema pasipo mfano, na pasipo mfano hakusema chochote, si ndio? Amen. Katika mfano Yesu alichagua, mifano aliyochagua alichagua kwa sababu maalum. Na mifano ambayo ilichaguliwa kwa Biblia, akisema Mungu ni mchungaji, Yesu ni mchungaji, anamaanisha mchungaji alivyo na mzigo na kondoo wake. Mchungaji anavojitoa uhai. Kwa hiyo akasema yeye ni mchungaji. Kwa hiyo akisema Roho Mtakatifu kama hua, anamaanisha anamchukua hua alivyo, alafu analeta picha ya hua kwenye maisha yetu. Sasa kwetu sisi sio wengi wanaofahamu hua. Sasa ndugu hao Mungu akawapa kutafakari, Wakasema huwa kwa kawaida, kwenye mkia wake, ana kama mabawa au manyoya. Kuna vile vitu vinavyoshuka kama manyoya, mabawa makuu matano. Alafu huku kwenye mikono yake huku ya kupiga, huku iko 9 na huku iko 9. Sasa wakawa wanaeleza kujaribu kufikiri kwa nini Mungu amemtumia huwa. Wanasema kwenye karama tunazosema sisi tuna karama, zile za Roho Mtakatifu. Tunakumbuka ni ngapi watu wa Mungu? Ni 9. Naelewa vizuri. Na alafu huduma ambazo ziko kwenye kanisa, uinjilisti, uchungaji, ualimu, ziko 5. Kama nilivyokueleza huko. Na yule ndugu anajaribu kueleza kitu Mungu alichomsaidia kuelewa. Anasema haya mabawa haya yanatumika kupaa, kutoa, kwenda huku, kwenda huku. Haya mabawa 9. Na Ukristo hauwezi kusonga mbele pasipokuwa na zile karama. Hauwezi kuitwa kuwa mali ya Mungu usipopewa karama fulani ya kutumika kwenye shamba la Bwana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Kwa Roho Mtakatifu anaposema kama huwa, unapomtazama Roho Mtakatifu kuna kitu unajifunza, kuna kitu unapokea. Lakini pia anapozungumza habari ya ule mkia na zile 5, anamaanisha kwamba ule mkia, ndege anapokuwa anapaa kama huwa akipaa, ule mkia ndio unadhibiti mwendo au movement, una control movement. Kwamba twende mashariki, twende magharibi. Na wale tuliosoma wa Efeso tunajua kwamba huduma zile 5 Mungu alizozitoa ni kwa ajili ya kulikamisha kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hizi huduma zina control namna ya watu waendeje, wasimameje na Mungu katika maisha yao. Amen. Kwa hiyo unaweza kupata picha sasa kwamba kwa nini Mungu anamtumia huwa. Labda nikupe mfano mwingine kwenye Mwanzo sura ile ya 8. Mwanzo sura ile ya 8 uweze kuona hapo. Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 9. Alafu wa 10 mpaka wa 11. Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 6 mpaka wa 9, alafu wa 10 mpaka wa 11. Tunazungumza maneno ya ndugu yetu Nuhu anapomaliza kujenga safina, anasafiri, maji yanaisha, na anasafiri. Wanapofika kule sasa Nuhu, zimepita siku 150, kuna maji. Haya mafuriko ni ajabu sana. Mafuriko, maji yamekaa kwenye uso wa nchi siku 150. Kwetu hapa yakikaa siku 1 tu 2 tuna hali mbaya. Siku 150 kuna maji yamejaa kwenye nchi. Alafu Biblia inasema Nuhu akamtuma kunguru. Kunguru akaenda, sio alikutana na mizoga, akaishia huko huko. Hebu tusome Mwanzo sura ile ya 8. Nisije nikaenda spidi kuliko spidi sahihi. Mwanzo sura ile ya 8. Mstari wa 6 mpaka wa 10. Mstari wa 6 mpaka wa 9. Tusome mpaka wa 11. Mwanzo 8:6 mpaka 11. Mwanzo 8:6 mpaka 11. Biblia inasema hivi. Akatoa kunguru, naye akatoka, akaenda huko na huko, hata maji yakakauka juu ya nchi. Kisha akatoa njiwa, aone kwamba maji yamepunguka usoni pa nchi. Bali yule njiwa hakuona mahali pa kutua kwa wayo wa mguu wake, akamrudia Nuhu safinani, maana maji yalikuwa juu ya uso wa nchi yote. Naye akanyosha mkono, akamtoa, akamuingiza mle safinani. Simama hapo kwanza. Amemchukua kunguru, akaondoka, hajarudi. Sio aliishia kula. Lakini alipomtuma huwa au njiwa, akaenda akarudi. Alafu ona aliporudi akashika breki sehemu, Nuhu akamkamata, akamchukua. Sio kumkamata, akamchukua, akamuingiza ndani. Biblia inasema pale akanyosha mkono. Unaona upole wa huwa. Bwana asifiwe sana. Akanyosha mkono, njiwa akakaa pale. Jaribu kunyosha mkono kunguru waje. Akamuingiza ndani. Angalia yule mstari wa 10. Akangoja na siku 7 tena. Kisha akamtoa yule njiwa katika safina mara ya pili. Njiwa yule ameenda mara ya pili. Njiwa akamjia jioni, na tazama alikuwa na jani bichi la mzeituni kinywani mwake, ambalo amelitunda au amelichuma. Amelitunda. Basi Nuhu akajua ya kwamba maji yamepunguka juu ya nchi. Baadaye tunaangalia Biblia inasema baadaye Nuhu akatoka. Lakini Nuhu hakutoka kwa majibu ya kunguru. Nuhu alitoka kwa majibu ya njiwa. Amen. Sasa nikurudisha hapa. Njiwa alipoenda nje, alienda mara ya kwanza, akakosa mazingira, akarudi. Aliporudi, akasubirishwa, akaingizwa ndani. Na mara ya pili, akatumwa tena, akaenda. Alipoenda, hakurudi hivi hivi, kuonyesha kwamba kule kuko shwari. Akarudi na kijani. Na hiki kijani sio kijani cha kawaida. Biblia inasema cha mche wa mzeituni. Sasa tunapozungumza mafuta, tunapozungumza Daudi anapozungumza Bwana juu yangu amenipaka mafuta kichwani pangu. Na Mungu anapokuwa anaelekeza habari ya vinara vya taa kuwekwa kwenye madhabahu yake, anazungumza na mafuta, ningekufundisha huko. Anazungumza habari ya mafuta ya mizeituni. Tunapozungumza mafuta ambayo waliyatumia kwa jinsi ya ibada hizi ni mafuta ya mizeituni. Kwa hiyo huyu njiwa anaenda nje, anarudi na kijani. Ni kama vile tungesema alikuja kumwanointi Nuhu, tayari kwa kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko tayari, unapotaka kwenda hatua nyingine, uelewi mahali ulipo, yuko tayari kukuanointi ili utakapoenda huko uende kwa uhakika kwa jina la Yesu. Sio, mnanielewa kanisa la Bwana? Kwa hiyo nataka nikushirikishe hapa kwamba tunaposema Roho Mtakatifu kama huwa ni mpole, ni mwanana. Yuko tayari kwenda na sisi. Roho Mtakatifu sio wa kukulazimisha. Anataka aende na wewe, umpe nafasi. Lakini tunaposema huwa kwenye Walawi sura ile ya 5 mstari wa 7. Hebu angalia Walawi sura ile ya 5 mstari wa 7. Mambo ya Walawi sura ile ya 5 mstari ule wa 7. Mambo ya Walawi ni karibu tu Agano la Kale, vitabu vya Mwanzo vile. Sura ile ya 5 mstari wa 7. Kuna maneno pale. Biblia inasema hivi: lakini asipomweza mwana kondoo. Mungu alikuwa anaeleza namna ya watu waje kutoa sadaka ibadani, watoeje kwa ajili ya kusamehewa dhambi kipindi hicho. Kwa hiyo akawa anasema watu watoe mwana kondoo, watu watoe mbuzi, watu watoe, anaeleza kutokana na level ya watu, uwezo wao. Hasa alianza huko juu kwa sababu ilikuwa ni lazima kupeleka sadaka hizi za dhambi na sadaka zingine. Mstari wa 7 anasema, kwa hiyo ametaja hizo sadaka zote. Sasa anaendelea hapa mstari wa 7 anasema, lakini asipomweza mwana kondoo ndipo atakapomletea Bwana kuwa wawili au makinda wawili ya njiwa, kuwa ni sadaka yake ya hatia jambo hilo alilolikosa, mmoja wa hao ndege kwa sadaka ya dhambi na wa pili kwa sadaka ya kuteketezwa. Nataka niseme nini hapa? Huwa ilikuwa ni sadaka ambayo hata maskini asingeshindwa kumpata huwa. Yani katika level ndogo kabisa za sadaka, moja wapo ilikuwa huwa. Tuko pamoja watu wa Mungu? Mungu anataka kutufundisha nini? Roho Mtakatifu hata uonekaneje, unaweza kuninyima chochote lakini huwezi kuninyima Roho Mtakatifu. Naweza nikakosa elimu lakini huwezi kuninyima Roho Mtakatifu. Ninaweza nikakosa hicho unachofikiria cha maana lakini huwezi kuninyima Roho Mtakatifu. Yupo kwa ajili ya watu wote, ya uwezo wote, wa makabila yote na dini zote, na yoyote ambayo yuko tayari aongozwe na Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo anaonyeshwa hapa kama sadaka inayotolewa, Mungu anaoruhusu. Na ndio maana mkikumbuka katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 2, Yesu alipoingia kwenye hekalu, aligomba kwamba hata njiwa zinauzwa bei mbaya. Kwa hiyo akawaambia, ina maana hawatendei haki hata maskini. Ina maana maskini hawana nafasi ya kuja kuabudu. Mungu akaruhusu, au Yesu akaingia pale, akasafisha lile hekalu kwa kumwaga vitu vyao. Roho Mtakatifu kama huwa anatujilia sisi kwa upole, kwa namna ambavyo kila ambaye anakutana na Mungu akimhitaji Roho Mtakatifu wa muongozi kwenye maisha yake, inawezekana. Amen. Roho Mtakatifu kama muhuri, jambo la 4. Roho Mtakatifu kama muhuri, Roho Mtakatifu kama muhuri. Kitabu kile cha Wakorinto wa 2, sura ile ya 1 mstari wa 22. Wakorinto wa 1 sura ya 2 mstari ule wa 22. Wakorinto wa 2 sura ya 1 mstari wa 22. Wakorinto wa 2 sura ya 1 mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema kwenye ule mstari wa 22. Anasema, naye ndiye aliyetutia muhuri, akatupa arabuni ya roho mioyoni mwetu. Anasema hivi, Yesu alituita. Yesu amekuwa Bwana wetu. Na Yesu kuwa Bwana wetu, kutuita, kutuchagua, alitutia muhuri. Huo muhuri anasema ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo muhuri, Roho Mtakatifu anapopokelewa na waumini, anaporuhusiwa pia kutenda kazi, Roho Mtakatifu unakuwa ni muhuri kwetu, kumtumikia kwetu, kwamba sisi ni mali ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Muhuri wa kwamba sisi ni watoto wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Na Biblia inaeleza kwamba muhuri ni ishara isiyofutika. Utayaona hayo kwenye Danieli sura ile ya 2 mstari ule wa 19. Danieli sura ile ya 2 mstari ule wa 19. Hebu tuone hapo. Danieli sura ya 2 mstari ule wa 19. Biblia inasema, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Angalia na ile Hagai sura ya 2 mstari wa 23. Hagai sura ile ya 2 mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, katika siku ile asema Bwana wa majeshi, nitakutoa wewe, Zerubabeli, mtumishi wangu, mwana wa Sheltieli, asema Bwana, nami nitakufanya kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Anasema siku ile nitakutoa kama pete. Sasa kama pete, Mungu akisema kama pete, huwezi kuelewa vizuri mpaka urudi kwenye Agano la Kale au wafalme wa zamani walivyokuwa wanatumia pete. Viongozi walikuwa wanavaa pete. Kwa mfano lile ua mnajua lile la Martin Luther, likichorwa lile, hata usipoambiwa hapa ni KKT unajua hapa ni KKT. Unanielewa vizuri? Sasa lile ua alikuwa ni pete ya Martin Luther alikuwa akivaa. Sasa viongozi wa zamani walipokuwa akivaa pete zile, kwa hiyo inakuja barua inaandikwa, anachukua kidole chake kile chenye pete anaweka hiyo. Ndio muhuri hapo. Kwa hiyo anasema siku ile nitakutoa kama pete kidoleni, nitakufanya utakuwa muhuri. Kwa hiyo unapompokea Kristo au Zerubabeli anapotwaliwa, yeye ndio aliambiwa si kwa uweza wala kwa nguvu, ni kwa Roho wa Bwana. Kwa hiyo unapochukuliwa na Bwana, Mungu anakutwaa na anakupa Roho wake. Anapokupa Roho wake, na ndio maana katika ubatizo, moja ya tukio kubwa la ubatizo, Yesu anasema wafanyeni watu kuwa wanafunzi, mbali ya kuwafundisha lakini mkiwabatiza. Kwa hiyo unapobatizwa au unapofanywa mwanafunzi, unapokubali habari za Yesu na Roho Mtakatifu, umegongwa muhuri kwamba wewe ni mali yake usiyeweza kufutika. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Tusogee hapo kidogo. Hebu tuombe kidogo, alafu tusogee kidogo hatua mbele. Nataka tuombe, tumwambie Mungu, umenitia muhuri. Umenitia muhuri. Lakini kuna namna najichanganya maisha yangu. Ni rehemu. Anapokutia muhuri anasema yeye ni wako, wewe ni wa kwake. Na ndio maana unasikia kila wakati, yani hakuna mtu ambaye ni wa Mungu anaweza kukaa huko zisiinuke chembe za Mungu za kumtafuta. Yani lazima kuna hali ya Mungu, lakini anaipoteza, alafu inapotea kabisa. Lakini ndani yake ukisema habari za Yesu na kumkumbusha kwamba huyu ni wa kwako Yesu, ile Roho ya Mungu inainuka ndani yake, kwa sababu aliwekwa muhuri. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako, mimi ambaye ulinitafuta kama nyakati za Zerubabeli, kama Bwana. Katika Wakorinto Paulo anasema umetutia muhuri. E Mungu, nilipojichanganya nikasahau kwamba mimi na muhuri wa kwako, na chapa ya kwako. E Mungu uliye hai, nirehemu sasa, nisamee Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. E Mungu uliye hai, nisamee sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Ngoja nikwambie kitu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana, Yesu alikuja kwa walio wake. Kwa nini ni wake? Kuna tayari, kuna namna aliungana nao, akasema hili ni taifa langu kupitia baba zao waliokula agano. Kwa hiyo wale watu wakawekewa fence kwamba hawa ni wa kwangu. Kwa Yesu hakuja kwa kukosea. Anasema lakini walio wake hawakumpokea. Kuna namna hawa walio wake waliishi maisha tofauti tofauti. Unajua maisha yako na Mungu, una muhuri wa Mungu, alafu unajichanganya. Yesu, Roho Mtakatifu anakuambia rudi. Rudi nyumbani. Bwana asifiwe sana. Rudi nyumbani. Toka kwenye maisha hayo ya giza. Wewe sio wa huko. Nyumbani kwako ni kwenye damu ilipomwagika. Umewekwa muhuri. Wewe nikwambie, adui anajua kufuatilia watu na kuwapiga mihuri yake. Kuna watu wanaweza, yani unahama hapa, unaingia kwenye nyumba, unapata mateso. Unasema nakimbia, nahamia nyumba fulani, ukifika unapata mateso. Unashangaa, unaenda tena kwenye mtaa, watu wanakuchukia. Ukifuatilia umekosea kitu gani, huoni ulichokosea. Kumbe amekupiga muhuri shetani. Kwamba popote huyu mnapomuona wanted, mpigeni. Huwezi kujua kama hujakaa kwenye maombi vitu hivi ukavijua. Kuna watu wanawekewa alama za kufuatiliwa popote. Tunapokaa vizuri na Mungu, ule muhuri tuliopigwa unaendelea kung'aa, unang'aa. Anayekutana na sisi ule muhuri ni kama moto. Unapoishi maisha ya kujichanganya ni kama vile ule muhuri unafifia. Adui anaweza kukuwekea chapa zake zozote. Unajua kuna maisha umeishi kwa kujichanganya. Unasema Bwana Yesu nataka nirudi kwako jumla. Nirudi kwako jumla. Kuna vitu nachanganya kutokana na maisha yangu, kutokana na changamoto zangu. Hebu simama hapo. Simama kabla tujaenda eneo lingine. Unataka huyu Roho Mtakatifu muhuri wake uonekane juu yako. Na ishara nimekwambia, ukienda huku unateseka, ukienda huku unateseka. Kila unachokifanya, watu wanakukasirikia bila sababu. Yaani ukikaa chini ukifikiria, huoni sababu yoyote. Sasa natamani kuwaambia watu wasogee mbele lakini siwezi. Hapo ulipo, funika macho yako. Hebu ona uko mbele za Mungu. Ona uko mbele za Mungu. Ona kabisa uko mbele ya kiti cha enzi cha Yesu Kristo. Alafu sio kiti tu chenye mamlaka na utisho. Ona uko kwenye kiti cha rehema. Rehema inatusaidia. Inatusaidia tupate mahitaji. Rehema inatubeba jinsi tulivyo na madhaifu yetu na makosa yetu. Rehema ni Mungu aliye hai. Ni namna ya Mungu ya kurudia watoto wake. Ni kwa rehema. Yes, tunakutukuza. Tunakutukuza kwa Roho Mtakatifu. Tunakutukuza Mungu. Kuna maisha ambayo watoto wako wamekaa ambayo si ya kwako. Wameishi namna ya kujichanganya. Mungu aliye hai kwa jina la Yesu, unatufahamu, unawafahamu watoto wako. Huo muhuri alioandikiwa juu ya uso wake katika ulimwengu wa roho. Huo muhuri alioandikiwa kwenye miguu. Huo muhuri alioandikiwa kwenye jina. Huo muhuri aliopigwa kwenye nafsi yake. Huo muhuri aliopigwa, huo muhuri. Ninayo damu yako Yesu Kristo. Ninafuta huo muhuri. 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 Huo muhuri unamfanya kuteseka. Ninafuta huo muhuri na kazi za huo muhuri. Ninafuta huo muhuri na malengo ya huo muhuri. Ninafuta huo muhuri na malengo ya huo muhuri kwa jina la Yesu. Huo muhuri na hiyo alama aliyopitishwa usiku au mchana. Ninafuta huo muhuri kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu Roho Mtakatifu, tembea na watoto wako. Mungu Roho Mtakatifu, jidhihirishe tena kwa upya. Onekana tena kwa upya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea moyo wake na roho yake. Kaa kwa upya Bwana Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hebu sema Roho Mtakatifu, najikabidhi kwako kwa upya tena. Alama yote na picha yote niliyobandikwa, niliyowekewa, iachie maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ukae mtoto wa Mungu, ukae kwa jina la Yesu. Amen. Roho Mtakatifu kama kiongozi, yani wewe ni kiongozi. Unataka matunda makubwa, unataka mafanikio. Unataka, kuna mambo ambayo Roho Mtakatifu yuko tayari kukusaidia. Wewe ni kiongozi. Sasa kiongozi sio lazima uwe meneja mkurugenzi. Kama mimi nikiwa nyumbani mimi ni kiongozi tayari, ni baba. Kuna watu hapa Dar es Salaam wao ndio wakubwa ingawaje wadogo, au wao ndio wanatunza mambo ya kiuchumi ya familia, wanatoa maelekezo hata kama ni wadogo. Ni viongozi. Yesu tulikuwa tunaomba hapa. Roho Mtakatifu akatusaidia kwamba kuna watu ni viongozi. Lakini katika uongozi wao hawasikilizwi. Na mkumbuka mpendwa yule mmoja, akaniambia mimi ni mkurugenzi. Uliposema hayo maneno nikasikia kama vile imepigwa pa. Alafu nikasikia naambiwa ni wewe. Yaani nikasikia huko kwanza kishindo cha tofauti huko ndani. Alafu kila ninachokifanya ofisini kwa ukurugenzi wangu, anataja shirika kubwa tu. Anasema hawanisikilizi kuanzia mdogo mpaka mkubwa. Yeye ndio final mkurugenzi, lakini hasikilizwi. Roho Mtakatifu anajua watu wake. Bwana asifiwe sana. Kama kiongozi, Roho Mtakatifu kuna mambo mengi anaweza kukusaidia. Niseme hayo machache tu ambayo yatakusaidia katika mengi ambayo nimepewa kuyaandika. Lakini jambo la kwanza, Roho Mtakatifu anaweza kufanya kuwa mtu mwingine. Yaani anaweza kufanya kuwa mtu mwingine. Yaani yule ambaye amezoea kukuona kwa mazoea akakushangaa au akakuheshimu kwa upya. Na maana gani? Katika shida yetu sisi viongozi, Mungu huwa anatuchukua miongoni mwa watu. Kwa akikuchukua na wewe ukirudi unataka kuishi kwa kubalance yani. Cho Kiingereza na kielewa mwenyewe tu, lakini nafikiri umenielewa. Yaani na wewe uko sawa sawa tu, yani hutaki kugombana na watu, uko sawa. Wewe ni kiongozi. Kuna namna utasema kama kiongozi. Kuna namna utakemea kama kiongozi. Ni wale uliokuwa nao, lakini unaporudi kama kiongozi lazima ubadilike. Amen. Sasa sisemi wewe mkatili, sina maana hiyo. Anakuchukua miongoni mwao. Alafu ndio maana unaona watu wengi mtu akishinda wanayemjua anasema, "Asante, tutaonwa." Ukienda pale utekelezi ya hawa, unatekeleza ya kile kiti, ile nafasi uliopewa. Amen. Sasa ni ngumu sana utolewe miongoni mwa watu, alafu ufanye kinyume na wao wakukubali. Kuna kijana mmoja anaitwa Sauli. Biblia inasema ni mwana wa Kish. Yeye alipotelewa na punda wake. Alipopotelewa na punda wake, kumbe Mungu mbinguni ameona Sauli ndio anataka awe mfalme wakati huu. Kwa hiyo akakutana na Samweli kwa namna ambavyo yeye akupanga, ila Samweli kuhani wa Bwana alishaonyeshwa kwamba Sauli anakuja na huyu ndio atamtia mafuta. Kwa alipokutana naye tu ni kama vile Mungu akasema naye kwa Roho Mtakatifu, ni huyu. Kwa hiyo Sauli anatafuta punda amepotea wa baba yake. Akaambiwa kaa hapo kijana. Akapewa kwanza na msosi mzuri akala. Alafu Biblia inasema Samweli akampa maelekezo. Angalia kwenye Samweli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Alafu taenda mstari wa 10 na 11. Samweli wa kwanza 10 mstari ule wa 6. Samweli wa kwanza 10 mstari ule wa 6. Biblia inasema hivi. Samweli wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 6. Samweli wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema hivi. Mstari ule wa 6. Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Amen watu wa Mungu. Samweli anamwambia Sauli, katika mchakato unaopita unatakiwa kuwa mfalme. Na msemo wako na misimamo yako utakuwa kwenye level ya uongozi sasa. Amen. Amen. Utakuwa kama dada. Utakuwa kama mfalme. Utakuwa kama mke. Utakuwa kama mume. Unajua kuna watu wanapambania nafasi. Tamani Roho Mtakatifu akusimamisha kama mume kwenye familia. Tamani Roho Mtakatifu akusimamisha kama mke. Kuna vitu mume wako kila siku anavihamisha, anawaambia watu wengine. Anaongozwa na mama zake, anaongozwa na dada zake. Mwambie Roho Mtakatifu, hii nafasi nifanye kuwa mtu mwingine sawa sawa na cheo hiki. Bwana asifiwe sana. Acha vikao. Vikao umefanya mara ngapi? Alafu umekwama mpaka leo. Ndio unaanza mpaka kununiana na watu. Swala sio kununiana. Sauli alipojiwa na Roho Mtakatifu alifinyangwa, akawa mtu mwingine. Angalia ule mstari wa 10 kwenye eneo hili, mstari wa 10 na 11. Biblia inasema hivi ule mstari wa 10. Basi walipofika Gibea, tazama kikosi cha manabii wakakutana naye. Yale aliyosema Samueli yanatokea. Anasema wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri. Naye ameoa. Sauli pia naye anasema kama baba. Sauli pia yale maneno ambayo walikuwa wanakusema haiwezekani. Biblia inasema kadhalika roho naye roho utusaidia udhaifu wetu. Amen. Walio wadhaifu wana nguvu kwa Roho Mtakatifu. Hutusaidia udhaifu wetu. Yeye akanyenyekea, akupambana nao. Kwa hiyo alijikita vizuri kusimama kwenye wokovu. Anapoingia kwenye ndoa, ndoa yake ndio ilikuwa nzuri kuliko za watoto wote waliowahi kuolewa kwenye ile familia. Akawa mtu mwingine. Mwambie jirani, tamani kuwa mtu mwingine. Wale waliokuzoea wasikuone vile ulivyokuwa. Haleluya, haleluya kanisa la Mungu. Biblia inaeleza Sauli akawa mtu mwingine. Wale waliomzoea wakashangaa, wakamshangaa ameingia, amekuwa kama kiongozi sasa. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu akupake mafuta yake, akuhuishe, usimame kwenye zamu yako sawa sawa na cheo ulicho nacho. Jambo la pili, niseme hili jambo la pili, labda tutaishia jambo la pili tuingie kuomba. Kama Mungu akitusaidia hapa. Mambo ni mengi, lakini yote Mungu anayaratibisha kwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ukiwa kama kiongozi, unapotembea kama kiongozi, unapotamani kusimama kama kiongozi, ataingarisha kazi yako na kukutofautisha na wengine. Yaani kazi yako itangarishwa. Itangarishwa. Tutafanya, utafanya, lakini itang'aa. Na wakati wote kinachong'aa ndio kinaangaliwa. Kwa sababu kinavuta, kinahimiza. Kwenye kitabu kile cha Danieli, sura ile ya 6 mstari wa 3, yuko mtu ambaye aliwekewa vigingi na maamiri alipochaguliwa, akaitwa na Mungu. Danieli ambaye alikuwa kwa Nebukadreza, baadaye kwa kina Belshaza, wakina Dario, Danieli alipoingia kwenye ile nchi. Kwa kuwa nchi sio ya kwake, waliokuwa pamoja na Danieli, wale ambao walikuwa ni wa nchi ile, wakasema huyu amekuja hapa, anachukua vyeo vyetu, yani wakakasirika. Mungu anaeleza siri ambayo ilimfanya Danieli afanikiwe. Danieli sura ile ya 6 mstari ule wa 3. Danieli sura ile ya 6 mstari ule wa 3. Danieli sura ile ya 6 mstari wa 3. Lakini kuna mtu mwingine Biblia inamtaja kama Yusufu. Danieli 6 mstari wa 3. Neno la Mungu linatuambia, basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, na kuwa na roho ya bora iliyokuwa ndani yake. Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, alipata sifa kuliko wakubwa wote aliowakuta kwenye ile nchi. Na huyu ni mhamiaji. Kwa kuwa roho bora. Sasa akisema roho bora, simama hapo hapo ndugu yangu, na huo mstari siutoe. Kwa kuwa roho bora, hawa wote hawa walioko kwenye nchi hii nao walikuwa na roho zao. Amen. Ila ya Danieli ilipopimwa bora. Haleluya. Haleluya. Haleluya kanisa. Roho Mtakatifu tulie naye ni roho bora. Haleluya. Usitafute miungu mingine. Wote hawa walikuwa na roho. Lakini ya Danieli ilikuwa bora kuliko ya maliwali. Anasema ilikuwa bora kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Sasa hawa waliokuwa wanaleta vurugu vurugu huku mjini wanasema figisu figisu, wanaleta figisu figisu, wanashangaa mfalme anawaza apae juu zaidi. Sio level hiyo tu, juu zaidi. Roho bora iliyokuwa ndani ya Danieli. Nami naomba kwa jina la Yesu, msikilize huyu roho bora kwenye maisha yako. Haleluya. Umpe nafasi huyu roho bora. Kuna level atakupeleka utashangaa. Utakuwa mfalme sehemu ambapo hukustahili kuwa mfalme. Watakupinga lakini utasikilizwa kwa sababu ya roho aliye naye ndani yako. Hivi unajua sisi lugha yetu tuna maneno fulani tunasema kuna vitu unaweza kumkosea mtu, lakini baada ya muda yale uliyomkosea unaanza kukumbuka, nilimkosea huyu, kumbe ni wa maana. Ghafla unamuita, unampa ile nafasi ambayo ulikuwa unamminya. Kuna watu wataitwa kutoka chini wakae kwenye nafasi waliotakiwa kukaa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Roho bora ilimfanya Danieli. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ile ya 41 mstari wa 38. Mwanzo 41 mstari wa 38. Yuko askari mmoja wa Bwana hapa, nampenda sana, anaitwa Yusufu. Mwanzo sura ile ya 41 mstari ule wa 38. Kwa viongozi ni jambo la maana sana. Jambo la maana sana kukaa na Roho Mtakatifu. Sisi wote ni dada, ni kaka, ni baba, ni mjomba. Unasema mimi nimepewa hapa kama kiongozi, ni mkurugenzi, ni meneja. Hapa mahali sio pa kuacha. 41:38. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 38. Biblia inasema hivi. Mstari wa 38. Biblia inasema Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Anasema tupate wapi? Yaani ninavyochagua hivi, tunaweza tukaagiza kutoka nchi za nje mtu kama huyu, tupate wapi? Yaani huyu mtu hamna. Kigezo anasema ana roho ya Mungu. Kuna mtu jamani ana roho ya Mungu, na huyu Yusufu sio kwamba alikuwa na roho ya Mungu tu, alikuwa anaelekezwa na Mungu. Mkikumbuka vizuri, kuna wakati alikuwa analetewa ndoto ngumu atafsiri, anasema mfalme, Mungu atakufunulia roho yako, ndoto yako. Kwa hiyo Yusufu kuna namna alikaa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo si tu mwenye roho ya Mungu, kuna namna Yusufu alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Mpaka mfalme anasema tupate wapi? Na unajua ukisema mfalme ina maana anaweza kufanya kuleta wafanyakazi, kuajiri, yeye anasema ku recruit, yani akaajiri, akapembua, akapata watu popote pale. Kipindi cha Danieli walitolewa mpaka nchi za nje wakaletwa. Kwa mfalme ana uwezo. Amen. Kwa hiyo katika uwezo wake aliona amefeli, anavomuona Yusufu hawezi kupata pengine. Anawauliza wenzake, tupate wapi mtu kama huyu? Labda alikaa kwenye jopo, anauliza tupate wapi? Waambia mzee amna. Kwa nini? Ana Roho Mtakatifu. Anaongozwa na Roho. Amen. Amen watu wa Mungu. Amen viongozi. Amen viongozi. Niseme la tatu, tuishie hapo kwa leo, si ndio? Seme la tatu. Lakini kwa kiongozi Roho Mtakatifu atakupa mfumo. Kwa kiongozi Roho Mtakatifu atakupa mfumo wa maombi yanayolingana na changamoto unayopitia. Atakupa mfumo wa maombi yanayolingana na changamoto unazopitia. Ukiwa kiongozi hashughuliki tu na sasa. Kiongozi anashughulika na maisha ya mbele. Na watu wengi wanafahamu, huwezi kuajiriwa kwenye ofisi bila kupewa ile maono na maelezo ya ofisi. Kwa hiyo unafanya kazi sio kwa ajili ya leo ya ofisi, kwa ajili ya kesho ya ofisi. Tuko pamoja viongozi mlioko hapa. Na unapokuwa na familia, huishi maisha ya leo, unaishi maisha ya kesho pia ya familia, unaishi leo. Amen. Sasa kiongozi katika changamoto anazokutana nazo sio sasa. Anashughulika na changamoto za sasa ili afike mbele anakotakiwa kwenda. Sasa katika eneo gumu sana katika uongozi ni kushughulika na kesho ambayo adui anaweka mitego mbalimbali. Na akiweza kujua kwamba katika barabara tunayoendea iko salama, kiongozi ana uhakika uongozi wake ni mzuri, ni wa raha, ni wa amani. Wakati fulani kwenye kitabu cha Waefeso 6 mstari ule wa 18, wakati Paulo anazungumza kwenye kanisa, anasema hatimaye kanisa mzidi kuwa hodari katika uweza na nguvu zake, mbaye silaha zote. Anapozungumza maneno hayo alikuwa anawatazamisha kama kanisa. Anasema ili muweze kusimama na kushinda siku ya uovu. Kuna nyakati zinakuja ngumu ili muonekane kanisa, kuna changamoto inakuja. Wale mnaolifahamu kanisa nyakati za Agano Jipya walipita kwenye vurugu kubwa. Wengine walipoona wakina Stefano wanauawa wakasambaratika, wakaiacha imani, kwa sababu kanisa likumbana na misukosuko. Lakini Yesu alianza kuwatahadharisha, akasema nawaweka kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ina maana mtakuwa na vita vikubwa sana, lakini Roho Mtakatifu atakuwa pamoja nanyi kuwasaidia. Bwana asifiwe sana. Kwenye Waefeso 6:18 Mungu anaeleza kanisa, anasema msimame, muwe hodari kwa sala zote na maombi. Hebu nisome yale maneno vizuri, nisikalili kwa kichwa changu. Kwenye Efeso 6:18 tutasimamia hapo kwa siku hii ya leo. Efeso 6:18 Biblia inasema hivi: kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu. Wewe nirudi hapo vizuri. Anasema kwa sala zote na maombi. Ina maana namna ya kutembea kwenye sala zote, yani ina maana sala ziko nyingi sana. Mtasali sala hii, mtasali sala hii, na maombi mtaomba maombi haya, mtaombe maombi haya. Maombi na sala ni vitu viwili tofauti. Mzee jirani, wewe huwa unaomba au unafanya sala? Sala mara nyingi zina mtiririko unaoeleweka. Baba yetu uliye mbinguni. Ukianza tu hivyo watu wanapokea, si ndio? Hebu tuanze. Baba yetu uliye mbinguni. Aha, simama hapo. Hiyo ni sala. Maombi ni kupambana kitu kitokee. Amen. Uwezi kusema mimi nafanya sala, navunja kwa jina la Yesu. Hayo sio. Watu wanakuambia, "Wewe sala gani? Mbona payuka payuka? Tulia." Lakini maombi hujui nimebanwa wapi. Kwa mimi nitafanya sala zote, lakini nitapiga na maombi yote. Hasa, ni nani anayejua hapo unatakiwa uchomoke na sala hii, hapo unatakiwa uchomoke na maombi haya? Katika roho. Amen. Na kama watakatifu ndio wanaonyesha dira ya kanisa, kama maono ndio yanabeba nafasi ya uongozi, lazima uwe na sala tofauti tofauti na maombi tofauti tofauti. Usikariri uliyoyazoea, kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kupeleka. Lazima Roho Mtakatifu aingilie kati kukupa mfumo wa sala, kukupa mfumo wa maombi sawa sawa na mahali ulipo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna mtu anaweza kuja kwako akwambia, nimeomba maombi yote nimekwama. Alafu bado anasema hivi, nisaidie. Hapo unamuuliza Roho Mtakatifu, tunapita na maombi gani? Unashangaa jambo lilikuwa kubwa linaisha mara moja. Wale wahudumu wanafahamu. Mtu mmoja mimi aliniambia wakati pale, anasema, "Mchungaji, nataka maombi mazito." Sasa unajiuliza, naanzaje maombi mazito? Yaani alivyo ile introduction, afu mwingine anakutajia, anasema nimeenda kwa watumishi hawa, nimeenda kwa watumishi hawa, anakueleza, alafu kwa picha ya kawaida nawe kama mwanadamu unampima ule mtumishi, unasema sasa hapo mimi naendaje hapo? Ukikumbuka katika roho unasema simple, yeye anaweza, Roho Mtakatifu. Unashangaa ulikuwa umejipanga mpaka unasema, jamani, na ratiba nyingine huko na maombi, nimeambiwa anahitaji maombi mazito. Unashangaa ukikaa kwenye kwa Roho Mtakatifu, lile jambo ambalo ulikuwa unafikiri litachukua saa moja, masaa mawili, dakika tano tu anakuambia, niko huru, nasikia amani ndani yangu. Kwa nini? Katika roho. Haleluya. Simama tumshukuru Mungu kwa leo. Hebu nenda mbele za Bwana, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Kesho tutapita asubuhi kuzungumza tena habari za viongozi na Roho Mtakatifu. Viongozi na Roho Mtakatifu. Kuna package ambayo Mungu anaendelea kutuwekea ndani yetu sisi kama viongozi. Kila mmoja na mahali pake. Mwingine unasema mimi sio kiongozi. Kuna eneo Roho Mtakatifu anataka kuandaa. Kuna mahali unatakiwa kwenda. Usipokaa na Roho Mtakatifu kukusaidia leo, huwezi kusaidia na wengine pia. Lakini anataka kusaidia wewe, usaidie na wengine. Tunataka kwenda mbele za Bwana saa hii na majira haya. Tumwambie Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mafundisho haya. Asante kwa hekima hii. Asante, maneno yako ni matamu, ni matamu. Hebu fungua kinywa chako, mshukuru Roho Mtakatifu. Mshukuru Roho Mtakatifu. Fungua kinywa chako, mshukuru Roho Mtakatifu. Mshukuru Roho Mtakatifu. Mshukuru Roho Mtakatifu kwa kinywa chako. Mshukuru Roho Mtakatifu kwa kinywa chako. Mshukuru Roho Mtakatifu kwa kinywa chako, usinyamaze. Mshukuru Roho Mtakatifu kwa kinywa chako. Shukuru Roho Mtakatifu mpaka mahali ulipo kwa kinywa chako. Mwambie asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa kuwa wewe unanitia muhuri. Asante kwa kuwa wewe ni mpole. Asante kwa kuwa wewe ni wa ajabu. Asante kwa kuwa unataka ninachokifanya king'ae, e Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni roho bora. Wewe ni roho bora. Wewe ni roho bora. Ni tofauti na roho zingine. Ziko roho nyingi zinazoendesha ulimwengu, zinazoendesha watu. Wewe ni roho bora. Ziko roho za giza, ziko roho za vyama vya giza, lakini wewe ni roho bora. Ziko roho za kichawi na kipepo, lakini wewe ni roho bora. Ziko roho za mizimu zikiongoza watu, wewe ni roho bora. Roho Mtakatifu najikabidhi kwako. Roho Mtakatifu jidhibitishe kwa maisha ya watoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni roho bora. Wewe ni roho bora. Wewe ni roho bora kwa ajili ya kusudi la Mungu. Wewe ni roho bora kwa ajili ya kanisa la kwake Mungu. Wewe ni roho bora kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kunifanya kuwa mtu mwingine kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu tunajikabidhi kwako, e Bwana. Tufungulie mfumo wa maombi, sawa sawa na mazingira tunayopita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunakushukuru Roho Mtakatifu kwa uaminifu na upendo wako. Asante kwa wema wako. Sante kwa fadhili zako, sante kwa nguvu zako, sante kwa kibali chako, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu kwa kuwa uko kwenye kanisa hata leo, hata kama tumekudharau, hata kama tumekuacha, hata kama hatujakupa nafasi. Sante Roho kwa huruma zako, sante Roho kwa upole wako, sante Roho Mtakatifu, sante Mungu liye hai, sante Mungu unayeshughulika na maisha yetu, sante kwa ubora na upekee wako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunajikabidhi kwako, tufundishe Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka wale ambao wanamwambia Mungu, tunataka utufanye watu wengine. Kuna mahali tunabezwa, tunadharaulika. Siseme watu wote, kuna mtu hicho kimekuwa ni kilio chake. Waimbaji mnaweza mkaja hapa mkamwimbia Mungu kidogo. Mwimbie Mungu hapa kidogo. Lakini unajua unadharaulika. Unajua unadharaulika. Na sana tu. Roho Mtakatifu alipotembea na Sauli, watu walimshangaa. Waliona ni kitu kingine. Sogea hapa mbele haraka haraka kama unajua unadharaulika. Sijaita watu wote. Naomba upokee jambo hili ninalokueleza. Sio watu wote. Sio watu wote. Hapana, hapana, sio watu wote. Njoo wewe ambao unasema ninadharaulika. Mungu liye hai unaniona, ninadharaulika. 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 Ninasema sisikilizwi. Ninasema naonekana kama sijasema. Na saa nyingine napata mashtumu zaidi. Na nafasi ambayo umeniweka Mungu. Yes. Njoo hapa, fungua moyo wako mpaka hapo kwenye redio ulipo. Fungua moyo wako, amini kwamba hiki tunachokiomba kinakuwa. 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 Unapofika hapa endelea kuomba. Unaposikia maombi haya anza kuomba saa hii. Ndio. Mwamba wangu wakale, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyo. Endelea kuomba unapokuwa mahali hapa. Endelea kuomba, mwambie Mungu mahali hapa. Samea watu, samea watu. Usinungunike nao, wasamee. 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 Usipambane nao, wasamee, waachilie. Kwako nitajificha. Kwako nitajificha. Maji haya yaliyotoka, yaliyotoka unisafi, unifanya, unifanya. Oh, maji hayo, maji hayo na damu yaliyotoka humo unisafi na dhambi, safi na dhambi, unifanya, unifanya. Sema maji hayo, maji hayo na damu yaliyotoka mbavuni mwa Bwana, yaliyotoka huko, unisafi na dhambi, hunifanya, hunifanya mshindi. Sina cha mkononi, na cha msalabani, nilitupu nivike, ni mnyonge nili chafu na cha dioshe nisi chafa. Maji hayo, maji hayo yaliyotoka huo unisafi na damu unifanya, unifanya. bila msingi. Roho Mtakatifu karibu, karibu Roho Mtakatifu. Watoto wako wameaibika muda mrefu, watoto wako wamedharaulika muda mrefu, watoto wako wamepigwa chapa ambazo si za kwako. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu karibu ndani yetu. Mwambie Roho Mtakatifu karibu, mwambie Roho Mtakatifu karibu, unifanye vile ambavyo ulimfanya Sauli akaheshimika. Roho Mtakatifu akufanye kuheshimika. Roho Mtakatifu akufanye kuheshimika. Mwambie Roho Mtakatifu nifanye kuheshimika, nifanye kuheshimika. Karibu Roho Mtakatifu, nifanye kuheshimika. Endelea kuomba. Mwambie Roho Mtakatifu nifanye kuheshimika, nifanye kuheshimika, nifanye kuheshimika, nifanye kuheshimika. Mwambie Roho Mtakatifu nifanye kuheshimika. Mwambie, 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 mwambie. Amechuka na nguvu zake, amekuja na uweza wake, amekuja na mamlaka yake, akufanye kuheshimika. Roho wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, akufanye kuheshimika kwa jina la Yesu. Kwenye hiyo nchi, kwenye hiyo nchi, mahali hapo ulipo umedharauliwa kwa sababu ya utaifa wako, umedharauliwa kwa sababu ya utaifa wako. Roho Mtakatifu akufanye kuheshimika leo, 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 majira haya. Roho Mtakatifu akupe kibali tena kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Roho wa Bwana, mfanye kuheshimika mahali hapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, yes, mfanye kuheshimika mtoto wako. Mfanye kuheshimika mahali hapo Roho Mtakatifu. Mfanye kuheshimika mtoto wako. Chochote ambacho kinafuatilia maisha yake, achia, achia maisha yake, achia roho yake, achia moyo wake, achia kuonekana kwake, achia, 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 achia. Nguvu za Bwana, uweza wa Bwana ukupe kibali, ukupe kibali kwa hao unaofanya nao kazi, unaofanya nao biashara, unaofanya nao miradi. Ukupewe kibali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, hebu kanisa sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele za uso wako. Ee Mungu uliye hai, Roho Mtakatifu Mungu wangu, ninajikabidhi kwako. Karibu Roho Mtakatifu, ongoza maisha yangu, tawala maisha yangu kama ulivyotaka kwamba waongozwao na Roho ndio wana wa Mungu. Nami Roho Mtakatifu uniongoze maisha yangu yote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati naomba, yuko mtu anaomba amevaa nguo kama ya zambarau, kama pinki hivi, kama zambarau, kama pinki hivi. Huyu mtu anazunguka anaomba, amedharaulika muda mrefu, sijui hata ni wapi, lakini amedharaulika muda mrefu. Ndani ya moyo wake amehitaji msaada wa Mungu huyu anayetambulisha. Yes, Mungu uliye hai, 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 Mungu uliye hai. Ulituma neno linalotutoa kwenye maangamizi. Ulituma neno lako linatutambulisha, e Bwana. Giza lilozuia maisha yake, giza lilokamata kutotambulika kwake, alipobezwa, nguvu za jina la Yesu Kristo likuinue, uweza wa Mungu kuinue, mamlaka ya Mungu. Giza lilopaka uso wako, damu ya Yesu Kristo ipite na kusafisha. Roho wa Mungu karibu ndani ya watoto wa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ninakuombea kutambulika kwa jina la Yesu mahali hapo, kwenye kazi hiyo, kwenye ofisi hiyo, kwenye biashara hiyo, kwenye nyumba hiyo. Ninakuombea kutambulika kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akutambulishe, akufanye kuwa mtu mwingine, akuondolee mazoea ya zamani, akuondolee walivyokuwa na kuchukulia, kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, kwenye kinywa chake, kwenye uonekano wake. Karibu Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ninaomba aina za maombi, aina za maombi, aina za sala, niombe na wewe. Ninaomba Roho Mtakatifu aina za maombi, aina za sala kutoka kwako, sawasawa na mahali ninapopita, sawasawa na mahali ninapopita. Roho Mtakatifu, ninaomba aina za maombi, aina za sala ninazotakiwa kuomba, maneno ninayotakiwa kusema, na maneno ninayotakiwa kusimamia, sawasawa na mapito nilionayo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Karibu Roho Mtakatifu, uongoze maisha yangu. Karibu niongoze kwenye aina za maombi. Nimeomba muda mrefu, nimekwama mahali nilipo. Roho Mtakatifu, shida hii iondoke. Nipe aina ya maombi, nipe aina ya sala. Roho Mtakatifu, endelea kumkaribisha Roho Mtakatifu, mkaribishe Roho Mtakatifu. Mwambie ajidhihirishe kwa aina mbalimbali za maombi, kwa aina mbalimbali za sala. Endelea kuomba. Aina mbalimbali za maombi, aina mbalimbali za sala. Akudhihirishie, akuonekanie kwa jina la Yesu. Akufundishe kuomba kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Uaminifu wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu. Rikandarama koriamandariaka, kwa jina la Yesu. Uaminifu wako Bwana, nguvu zako Mungu ndani ya mtoto wako, kwa jina la Yesu Kristo. Aone wema wako, awezeshwe na wewe, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Fundisha kuomba sawasawa na mahali anapopita, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Simama mtoto wa Mungu, simama hapo ulipo. Nyanyua mikono yako, weka namna hii. Weka mikono yako namna hii. Yote weka namna hii. Alafu sema, Roho Mtakatifu, najiachilia kwako. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze. Badilisha kusema kwangu, badilisha kuwaza kwangu, badilisha Roho Mtakatifu, badilisha kutenda kwangu, badilisha misimamo yangu. Niwe mtu mwingine usiku wa leo, niwe mtu mwingine kuanzia sasa, niwe mtu mwingine kwa ajili ya kusudi lako, niwe mtu mwingine kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kutana na Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, mpokee Roho Mtakatifu, ongozwa na Roho Mtakatifu, mpokee Roho Mtakatifu, ongozwa na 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 Roho Mtakatifu, mpokee Roho Mtakatifu, ongozwa na Roho Mtakatifu. Kutana na Roho Mtakatifu, akupige muhuri. Kutana na Roho Mtakatifu, kutana na Roho Mtakatifu, kutana na Roho Mtakatifu mahali hapo. Kutana na Roho Mtakatifu, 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 kutana naye, kutana naye. Akuongoze, akubadilishe kusema kwako, kutenda kwako. Kutana na Roho Mtakatifu, kutana naye mahali ulipokwama, kutana naye kwa upya. Asante Mungu, pokea mioyo yetu, pokea na sadaka tunazokutolea, pokea Mfalme mwema, pokea na maisha yetu, pokea na muda tuliotoa kama sadaka madhabahuni pako. Uwabariki watoto wako, utubariki tunapoenda kulala, tukutane na wewe Bwana, tupate amani ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Sema nasi Roho Mtakatifu, tuongoze hata usiku wa leo. Mungu, tuamshwe na nguvu na uweza na wako. Baraka zako zitembee pamoja nasi. Tutambulishe Bwana kila mahala na kila njia, kwa jina la Yesu. Ujitwalie utukufu, ujitwalie heshima katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Pigie Roho Mtakatifu Mungu katika utatu wake makofi mengi mengi. Ukipata neema ile Ijumaa nitaleta vile vitabu vya Roho Mtakatifu. Somo hili nililofundisha Mungu amenipa kutafakari sana na kuliandika. Kwa hapa ninapochukua kidogo sana. Bwana asifiwe sana. Kwa ukitaka kuendelea kujifunza, karibu sana hiyo Ijumaa. Lakini kesho tunaendelea, kuna vitu vingi sana. Sijui tunavifanyaje, lakini yeye mwenyewe atatukatia sawa na mahitaji yake anayotaka tuwe nayo. Amen. Pokea baraka za Bwana usiku wa leo kabla ya kwenda kumtolea Bwana sadaka. Bwana Mungu akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie nuru za uso wake na kukupa amani. Yeye Mungu aliye hai anayetupenda upeo atubariki na kututetea, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Uenende kwa uwepo wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yako. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great the love How great the rock, then sings my soul, my Savior God to thee. How great the rock, how great the rock. Bwana Mungu na shanga kabisa nikitazama jinsi ulivyo Bwana, nyota ngurumo, vitu vingi vyote ulivyo viumba kwa uwezo wako. Bwana Mungu na shanga kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Roho yangu na jinsi wewe ulivyo, roho yangu Bwana na ikuimbie jinsi wewe Bwana ulivyo mkuu. Roho yangu jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo, peleka mwanao afe azi chukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo, peleka mwana wangu afe azi chukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyo, peleka mwanao afe azi chukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu kwa roho jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na